Mimi sio fundi. Mimi ni painter. Na kwani fundi wa rangi anaitwa aje? Painters. Painters. Mimi nikikuita fundi kuna makosa? Mimi sio fundi. Fundi ni mwenye ako kwa engine au kwa engine na gari, hiyo ni fundi ama wangua. Mtu yeyote mwenye anatengeneza kitu anaitwa fundi. Fundi? Eh. Bas mimi ni painter. Dadi daktari anaitwa fundi wa wagonjwa. Hapana, anaitwa doctor. Ngo anaitwa doctor. Ai. Sasa daktari wa macho na fundi wa macho. Pana huyo anaitwa eyelist. So wewe ukipaka rangi ni kuite fundi wa rangi. Kuna makosa? Hiyo kuna makosa juu mimi na paint. Hapana, watu wanaitwa mafundi. Nasi kwanza usikize hapa tafadhali tuongee. Mimi niko busy. Mimi niko busy. Niache kukusumbua. Mimi niko wira. Sawa basi. Eh.